Elisha Vladimir Putin ni kiongozi mkombozi wa ulimwengu kutoka kwa ufalme wa shetani. Wale ambao wanamuona mbaya ni wale ambao wanapapasa ufalme wa shetani na shetani. Kwa hivyo nauliza mataifa rafiki, yale ambayo yako chini yetu ama yale ambayo yanatuona kama wakombozi wa ulimwengu, yasaidie lashe na majeshi hivi tukifika hii hatua ambayo iko katika maandiko matakatifu, tuweze kupambana na ufalme wa shetani na kumkanyanga kanyanga shetani na ufalme wake mpaka washindwe, kwa sababu sisi ndio ulimwengu huu. Ufalme wa NATO ndio umeshika ufalme wa shetani, na ndio sasa wajitayarisha kuanza vita na semeji wetu Vladimir Putin. Kwa hivyo nauliza mataifa yote ya ulimwengu ambayo yako nyuma yangu ama yako nyuma yetu, watusaidie na majeshi, sababu pale katika mpaka wa Alasia na Europa shida ingali tu inapanuka panuka, yaendelea kuwa kubwa na lazima ishughulikiwe kijeshi. Hapa si kucheka tunacheka, yule ambaye ako na mtoto ni amweke chini, sababu dunia ni kugeuka, inageuka na siasa, inageuka na siasa, inageuka na vita, mtutu wa bunduki, kama vile ambavyo mnasoma katika magazeti, kama vile ambavyo mnaona katika luninga. Hivyo ndivyo mambo itakuwa hapa katika taifa la Kenya. Ujinga umekuwa mwingi. Pia nauliza wale ambao wako katika makwapa yangu katika vyombo vya usalama, mkate jeshi, sababu kiongozi kimataifa ama kiongozi ambaye yako chini ya rais wa jumuiya ya Russia Vladimir Putin ni mimi, na wakati wangu umefika wa kuongoza, na si ati nachaguliwa na kula. Hapana, mi nachaguliwa kulingana vile ambavyo maandiko ya Mungu yasema, na lazima yatimizwe. Kwa hivyo wale ambao wananiona mimi kiongozi, wale ambao wataka mageuzi katika taifa hili, tutafanya mapinduzi, tupindue hii mambo ya ufisadi, sababu hapa hakuna yule ambaye hana kashfa ya uongozi, hana kashfa ya ufisadi, wote ni wafisadi. Huu muungano wa kuficha maovu ambayo yalifanyika hapo awali ya kiuchumi. Kwa hivyo majenerali wangu ambao wako katika jeshi la taifa hili la Kenya, malakisha nimekalia mguu muda mrefu, na wakati wangu sasa kuamka. Na wakati mimi naamka, kuna wale wanaanguka chini. Kwa hivyo mtayarishe na mjitayarishe na kuanza kuamka zote, ili tuanze kuangusha takataka, kuikanyaga kama vile imeandikwa.